mzee wa manjumati leo niko katikati ya jiji la Tanga na hapa imeandikwa Tanga Beach Resort and Spa. Hoteli moja yenye hadhi yake, nasema kati ya zile hoteli bora kabisa ambazo ziko Tanzania, lakini kwa hapa Tanga pia ni hoteli moja kubwa ambayo naamini kabisa inaingiza mapato kwa mkoa wa Tanga na kwa nchi ya Tanzania, kwa kukusanya wageni wengi ambao wanakuja hapa kupata vyakula, lakini malazi na burudani nyingine. Humu ndani kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini mimi kilichonileta huku ni masuala ya manjumati, mapishi. Tunataka tuone utofauti kati ya hoteli nyingine ambazo nishafanya vipindi, lakini pia wapishi nguli wengine na mapishi ambayo yanafanyika hapa Tanga. Unaona ni swala wakiwa wanapanda, wanakimbia kweli kweli, na mimi nakimbia kweli kweli. Tunakwenda jikoni sasa tuone nini kimejiri kule. Elewa kwamba urembo, wanasema uzuri wa nyumba sio rangi. Ingia ndani uone, yamkini labda inavuja, lakini kwa Tanga Beach Resort and Spa sidhani kama itavuja. Twende jikoni tuone kinachoendelea. Wanasema ukirusha jiwe gizani, ukisikia ng'a, jua limempata aliyekusudiwa. Mimi nasema asante wewe ambaye uko mbele ya runinga yako, baada ya kufungua kipindi nikiwa nje ya jengo kubwa zuri la kupendeza, Tanga Beach Resort and Spa, hoteli iliyoshiba yenye hadhi yake, jiji la Tanga, mwambao wa pwani. Nimeingia ndani sasa. Wanasema uzuri wa ngoma ingia ucheze. Mimi naingia kucheza. Jina langu ni shefu msaidizi, shefu msaidizi wa Tanga Beach Resort. Niko na shefu mkuu hapa, yule rafiki yangu Raymond. Kama alivyoada, ukimwona anaonekana kweli ni shefu mkuu, ana sifa zote. Ndio mashefu wengi wanakuwa bwana, vipi, nipe siri bwana hii kitu. Paka uonje kila kitu siri ni kwani unaonja kila kitu unatengeneza lazima. Kwa hivyo baada ya kushamaliza kupika lazima uonje kabla hujapeana kwa wageni, ili ujue kwamba je, nzuri ama kuna chumvi mingi ama iko namna gani. Na kama kina chumvi nyingi unaacha upeleke, unatengeneza kingine. Nimepata series kwa nini wapishi wengi wanakuwa wanene, lakini ndio formula. Wanasema sio kwamba kuonja ni dhambi, ama sio kwamba kuonja chakula chokipika kwa ajili ya mteja ni dhambi. Hapana, unakionja ile ladha kusudiwa, ndio hiyo inakwenda kwa mteja, ndio hiyo itakufikia wewe hapo ulipo. Sio unapeleka kitu ambacho sicho, mteja manake umemkosa na ataitangaza vibaya hoteli yako. Hapa Tanga hakuna kutangazika vibaya, hapa mambo bie tu. Leo tunatengeneza nini chef mkuu Raymond? Vyakula vya baharini. Vyakula vya baharini zinachanganyika wa kamba ndogo na samaki na ngisi. Kwa seafood. Seafood. Changanya zote afu utapika na mboga. Wanasema kwa nini wazee wa Tanga ama watu wa Tanga wengi wana nguvu, sishangae. Wakati na dodosa mtaani huko, wanasema wanaume wa Tanga wanaweza kuwa wakiwa 4, 5, 6 na wanawamudu. Kumbe inawezekana vyakula hivi. Si ndio mzee wangu? Iko na afya. Wewe una kiasi gani? Wangu ni mmoja. Sasa lakini taongeza mwingine. Kwa ajili ya vyakula. Unapata hii basi lazima nguvu inaongezeka. Jamani ndio hivyo, tuko hotelini sasa hapa. Hebu niambie, seafood kinachanganywa na nini? Hivi viungo. Seafood kuna vitunguu saumu. Shika kwanza hapa. Kuna vitunguu hivi. Hivi utapikia hizo. Vitatumika. Kingine vitunguu saumu hiki hapa, hiki kinaonekana kabisa. Tangawizi ipo hapa, tunaiona tangawizi. Huko ndo nyumbani kwake Tanga na Upareni. Karoti naona utachanganya kwa hiyo kwenye chakula. Alafu kuna ile pilipili hoho inaonekana hapa, pilipili hoho na nyanya zinaonekana. Safi kabisa. Hiki chakula kinasindikizwa nani? Au unakula chenyewe hichi? Hii hata kutaka kula na wali, kutaka kula na viazi, chips, yote inaenda pamoja. Ukitaka kusindikizia chochote, yote ni bien. Yote bien. Rafiki yangu Raymond nakwambia yote bien. Hii ndio Tanga bwana Beach Resort. Usiondoke, ukija ukutanga basi hakikisha unatembelea hapa. Sisemi mimi kukuambia utofauti, kwa sababu mimi nimekaa hapa, nimekula hapa, nimelala hapa, najua uzuri wa hapa. Kwa mimi ninachokisema na washuhudia hawa watazamaji wetu. Hebu sasa tuone, mimi nataka nikae pembeni nikuone wewe ukiwa unatengeneza. Unajua baadaye na mimi nataka nianzishe hoteli yangu, mzee wa manjumati. Au sio bwana? Na nitakuita, nitakuiba. Utatoka? Karibu. Masikizano ndio. Masikizano. Haya, nitakuja kumuiba, nitakuja kwenye hoteli yangu. Bwana, nakaa pembeni kidogo, sio bwana? Wanasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Mimi na mengi kweli kweli, nitaongea baadaye. Ngoja tumwangalie Chef Raymond akiwa na tukalangazia. Tukalangazia au tukalangizia?
Kaangizia. Kinahusiwa cha Kiswahili. Kinahusiwa. Tunakwenda pamoja. Naanza kwanza, ngano yako naweka mafuta. Hii jiko yangu kama frying pan. Kwanza na hizi vyakula vya bahari unachanganya vyote pamoja, alafu naweka kwa moto. Kumbuka nyama ama nyama yote nataka ikiwa imepikwa, si kupika kama imeiva sana, kwa sababu wanasema well done. Kupika well done, kupika well done unapoteza ile protein. Baada ya hiyo nitaongeza kitunguu saumu, tangawizi, pilipili hoho, vitunguu, kumbuka nyanya tunaweka mwisho ndio kusudi, kwa sababu nyanya zitakuwa zitaiva haraka. Kama tunaweka mwisho. Carrot kama garnish. Carrot naona inaleta ile rangi na rangi nzuri. Kitunguu baharini kiko tayari. Kwenye dakika za mwisho kabisa mimi nimeibuka mzee wa manjumati kama hivyo ada. Humu mara nyingi huwa sikosei, napenda sana vyakula vya baharini, seafood. Hii inafukuza uzee. Hii kweli? Na mimi sitaki kuzeeka. Bahati nzuri wakati tunatengeneza nilikuwa kule nimenawa kabisa. Chakula hii sasa. Uzee basi. Mambo yanaelewa. Mambo ni nywee. Karibu. Neno la mwisho. Waambie watu kuhusu vyakula vya hapa. Kule chakula seafood unakuwa very strong. Magonjwa high blood pressure hakuna. Nakaa kando. Sio bana. Unakaa kando. Hapa ndo Tanga Beach Resort 2020 ndio hii mambo mapya kabisa. Lakini hiki ni cha kwangu mimi. Hiki ninaondoka nacho. Narudi nacho Dar es Salaam. Seafood ameniambia ukila unakuwa kijana zaidi. Basi na mimi nataka niendelee kuwa kijana mzee wangu. Au sio? Mimi nasema kwa sababu kuna ngisi, kuna pweza, kuna samaki wa kawaida, kuna kamba kidogo, kuna nini. Mimi ndo napenda vitu kama hivi. Kamba mkubwa. Ukiwa Tanga njoo hapa. Unakuja Tanga njoo hapa. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.